kwa niaba ya zone coordinator kanda Tarime kati naleta mpangukazi wa kanda Tarime kati kama ifuatavyo. Tarime kati naundwa na mitaa 11. Mpangukazi kwa kazi kuanzia Januari mpaka Disemba 2024. Moja, kushirikiana na viongozi na kusimamia kazi. Namba mbili, kuwa na mkutano wa master guide mafunzoni SYRO pamoja na SYRM. Kuwa na huduma za matendo ya huruma. Namba tatu. Namba nne, kuwa na matembezi maalum. Namba tano, upatikanaji wa sare za vyama katika mitaa. Namba sita, kila mtaa kuwa na miongozo ya idara pamoja na bendera za vyama pamoja na bendera za taifa. Namba saba, kufanya zoezi la usajili wa wanachama wote makanisani hata mitaani kwa ujumla. Namba nane, kuwa na vikao vya utendakazi wa kanda. Namba tisa, viongozi wote wa mitaa kuwa na mafaili. Namba kumi, kushiriki huduma za uinjilisti ndani ya mtaa na kanda kwa ujumla. Namba kumi na moja, kutumia baadhi ya sabato tatu za vijana kwa kuvisha pini, kuhitimisha nishani, tuzo na madarasa na moduli pamoja na induction ceremony. Namba kumi na mbili, kuboresha mapokezi ya mahafali ya vijana wa asa na kukasa kwa ujumla. Namba kumi na tatu, kuwa na kwaya za vijana. Namba kumi na nne, kushirikiana na mitaa kupeleka vijana katika mikutano ya conference na nje ya conference. Namba kumi na tano, kushiriki program na matukio yote ya majuma ya maombi ndani ya kanda. Hiyo ndio mpangukazi wa kanda upande wa Tarime kati kwa mwaka 2024, imeandaliwa na Vedastus Marwa, zone coordinator wa kanda ya Tarime kati. Naomba kuwasilisha. Asante, shukuru Sirari. Kwa Sirari Iribo, mshabu wa tayari? Awata. Kanda ya Kiribo. Kama ulisema gasi pandia nani? Nataka kuni. Ulisema gasi pandia nani? Au ulisema nani? Sefani. Umebadili tena. Basi tuliende kwa hivyo. Tuambia gasi. Ulishuambia gasi pa. Basi sawa. Napata kanda msuma mjini. Mbodo ilikuwa kanda ya mwisho. Sasa sijui hapa naonekana maana bwana yupo. Mimi ni mrefu dogo. Nilijua tu hapo hapo. Hapo. Niko mujarabu. Sawa mambo tena. Okay, tuna malengo yafuatayo. Jana nilishatoa taarifa kwamba kanda hii na jumla mitaa 8 chini ya mfungaji Saya Marima, mwenyekiti wa kanda yetu. Tuna jambo la kwanza, semina kwa viongozi. Tuna ziara, jambo la pili kwa kanda yetu. Jambo la tatu, tuna wiki ya matendo ya huruma. Jambo la nne, tuna wiki ya maombi. Tuna mfungo. Sita, tuna ununuzi wa brass band. Saba, tuna ubiri moja
8 kuna michezo kwa maana ya burudani, 9 kuna mradi, 10 tuna ununuzi wa vifaa vya ofisi maana bado tuna upungufu, 11 tuna mafunzo ya idara, 12 kuna vikao, 13 tuna ujenzi wa ofisi ya kanda, 14 tuna sabato ya pamoja, 15 tuna miito ya vikao vya conference na union. Na programu hizo zote zinagharimu kiasi cha shilingi za kitanzania milioni 25 laki 2 na 1090. Mwisho, naomba kuwasilisha. Chaji maisha. Sawa, sasa kuna kanda mbili ambazo na kanda mbili ambayo ni kanda ya kilimo.